Kiganjo na watu wa Gatundu na watu wa hapa Kiambu. Jamani, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kiganjo. Sawa sawa? Mimi nauliza, sisi ndio tuliungana 2013. Tukaunda serikali. Tukakataa ukabila. Tukakataa chuki. Tukakataa kugawanywa. Tukaunda serikali 2013 na 2017. Karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi, yaani kweli hata kama tumekosa fulani, yaani kwa sisi watu milioni 10 ambao tuliunda serikali 2013 2017, yaani imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka yule mtu ya kitendawili aende atafute ajili ya ngozi zetu? Tafadhali, hiyo ni madharau makubwa sana bwana. Yaani nataka niwaulize nyinyi watu wa Kiganjo, yaani hiyo mzee ya kitendawili ni mtu amekuja Kenya juzi? Sisi tunamjua, sisi tunamjua ule mzee wa kitendawili, sisi ule wa fujo mingi, sisi ule wa mawe, sisi ule wa kung'oa reli, sisi ule wa kujiapisha, sisi ule anakataa matokeo ya uchaguzi, sisi ule wa timu Yalaya na Ria. Amenoma gani jameni? Huyo mtu kweli anaweza kupanga chochote mawe ya maendeleo tena mbele? Hapana. Hapana. Hata rafiki yangu Uhuru nitakwambia hapana. Hata na mtu mwingine wewe. Tumekubaliana jameni? Watu wa Kiganjo tumekubaliana. Hebu nione kwa mikono wala anasema tumekubaliana. Basi niko na ndugu zetu viongozi hapa. Sasa mnajua tumeungana kwa Kenya wingi. Sasa mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa. Sasa mnaona Moses Wetangula yuko hapa. Sasa mnaona Kidura Kindiki yuko hapa. Na viongozi wengine wengi. Na hata Moses Kuria yuko Elia. Acha. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nuru ya Omwami Musalia Mudavadi? Kiganjo, hamjambo? Wega, wawenu, nimekuja kushanya. Tumekuja kushanya kama Kenya Kwanza. Lakini mimi nimeshangaa, niweleze hii ni Gatundu? Hadi hapo ni wapi? Hapo ni wapi? Ayayayayayayayaya. Hebu fanya hivi nijionaye kabisa. Asante sana. Sisi hatuna ubaya na ndugu yetu Uhuru. Siaka mwaka wa 2002 mimi nilimsaidia, lakini hatukufaulu wakati ule, si ndio? Halafu 2013 Ruto akamsaidia, si ndio? Wakafaulu, sivyo? Sasa sisi tumeshangaa tu kitu kimoja, kwa sababu kuna kitandawili kimoja sisi hatuelewi. Yaani ule mzigo Ruto alibeba, mimi nilibeba, hii ya huyu mtu anaitwa kitandawili, huyu mtu wa Azimio, hiyo mzigo haibebeki, nakwambia haibebeki. Kwa hivyo kile kitandawili mimi sielewi ni kwamba mzigo ambao umetusumbua kwa hii miaka yote, ni kwa nini Uhuru anataka kubeba hiyo mzigo? Hapo ndio sisi tunashindwa, ama nini? Mnaelewa nini? Mnaelewa nini? Mnaelewa? Sisi hatuelewi, kwa sababu hata kule Ingo watu wamesema Azimio hapana, hawataki project, wamekataa. Wanataka yule kiongozi ambaye anashika steering sawasawa na kuendesha mambo ya Kenya. Kwa hivyo huyo mzee yule mnamjua, huyo
Hata juzi nimeona kwa mtandao alikuwa ameenda London. Hata analala kwa mkutano huko London. Sijui kama mliona hiyo. Sasa sisi tunasema sisi ni Kenya Kwanza. Tumeungana na Chief Hustler. Tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe na ushindi kwa round 1. Semeni round 1. Round ili yule jamaa aende kupumzika nyumbani. Mnakubaliana na hiyo? Hebu nione kama tuko hivyo. Sasa tingiza mkono. Sema earthquake. Ili watu wajue kwamba earthquake imeingia Gatundu. Asanteni sana. Haya. Niko na ndugu yetu Moses Wetangula, tusalimie. Ndugu zetu wazikazi wa Mgambo, Muyega Roje, leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu humundu. Mumefurahi? Meseji yangu ni moja tu, kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa kura ya kupunguza mzigo wa mwananchi. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya mbolea. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya unga, bei ya sukari, bei ya maziwa, na kuleta kazi kwa vijana. Sisi kama Wanakenya Kwanza tunataka kuwaletea serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Chief Hustler ndugu yetu William Ruto, na tukiwa sisi zote pamoja. Tunataka tukiwa hapa Gatundu tuwaombe, mumwambie Rais Uhuru Kenyatta aige mfano wa mzee Mwai Kibaki, mwenye alimaliza miaka yake 10 akawapa Wakenya heshima, akaenda nyumbani polepole kustaafu na heshima yake. Lakini saizi rais wetu amebeba mzigo unaitwa government project. Project inaitwa Raila Odinga. Na yeye mwenyewe afikirie vile Moya alimweka kama project 202. Hakuweza kupita. Na hii project yake pia itaanguka. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu zangu, nyinyi ni mashemeji zangu, nataka kuwaomba tusimame pamoja, tupitishe serikali mpya, tulete mabadiliko Kenya hii. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, niko hapa na mama anaitwa Alice Wahome kutoka kule Kandara, mjumbe wa Kandara. Bottom. Don't give up on the headway. Yeah. Don't run the top of Azura. Yeah. Now go on.
ndugu anaitwa Rigathi Gachagua. Anotewaje Muriega? Muriega nige. Kikanjo. Ninywe. Mukaumira nguo. Na mwake na. Ni kuonaja beno. Ile leta Ruto. Ile arege ya buku. Ile ana chabio. Ile arege ya yenyo. Ile arege ya yenyo hada. Wewe mwana. Wewe mwana. Atakapo marudia kusamua ndio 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 ndio. Ah! Kuambia ile watu wanasema ati tunatuzi Uhuru Kenyatta. Sisi hatuwezi kumtuzi Uhuru Kenyatta. Ni kiongozi wetu na tunamheshimu. Ile tunafanya ni kumwambia ukweli. Na iko tofauti ya matusi na ukweli. Tukimwambia huna pesa kwa mfuko ni ukweli ama ni matusi? Tukimwambia Rais Kibaki alimwachia Kenya tukiwa na pesa na imeharibika ni matusi au ukweli? Tukimwambia polisi wanahangaisha vijana ya bodaboda ni matusi ama ni ukweli? Tukimwambia ananunulia sisi maziwa shilingi 30 anatuzia 120 ni matusi ama ni ukweli? Tukimwambia fuliza anatuchaji pesa mingi na anatakiwa tupukuzie ni ukweli ama ni uongo? Sasa hiyo kuongea ukweli ni matusi? Tunamheshimu rais wetu na tunamwambia ukweli. Tukimwambia hatutaki kitendawili ni matusi ama ni ukweli? Wangapi wanaambia Uhuru Kenyatta hatutaki kitendawili? Niliyako umetikwa na logi. Aya, niko na kijana hapa anaitwa Ndindi Nyoro. Kikato oye! Hata kikato mwekuo. Ndio mwana ya yoguo ya. Nimo tuwe taitua. Ateja baneno. Sasa mimi nataka kuambia wale tunasiana nao. Sisi hatuna shida na mtu. Hatuna shida na mtu hata mmoja katika nchi ya Kenya. Tuko na shida na mashida ile wa Kenya wanapitia. Na ndio maana tunataka kuunda serikali ambayo iko na viongozi wamelala njaa. Ambao watoto wao wamefukuzwa shule kwa sababu ya karo. Wenye wanaelewa mashida ya Wakenya ndio watatua hiyo mashida. Tuyamwe mtu. Tuyamwe. Ndipo uliona kitayari. Ndio gogo kigatoto sawa. Inyue ni mwadi yako wote yeye mkana mwe huko zuda wa kadelo. Ni mwadi ile. Atakwenda kwa mwadi ni mwa mwa duda. Nimo na mwuri ya duda. Mwuradu nao president. Nimo mwagi ya wengari. Nimo pia tabo mwili ya mzamo ya Ruto. Eka to mwere mwari toma kia mwode. Mwuradu mwrao. Kwa nime tuwa na makina iku wa e. Gatoto sao ni president unachagua nani? Kwa kia mwono ka ya mwuradi me. Wacha nimpatie mheshimiwa Kemani wa Matangi. Ai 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 ai. Adwa toka atoka mtare ingero. Mtare ingero ndo iko. Kana tijera.
Mungu wabariki, asante kinyo mbunge wa hapa kasoto sana. Asante sana.
niko na jango wa inaina. Nilikuwa hapa jana na mkanibia mtakutalezea. Oh, nilikuwa mwa uga ka mwa hiyo ave na mwotu ya naruwa ya kakaifu hapa kwele muno kena kwele tele ya toki gajo. Oh, nilikuwa kule roka mga gavana kiyabu county na hatiri yoki nilikuwa teke ya mwotu ujiyo yu nilikuwa kwele ya kula ishiyo nilikuwa kwele kula nilikuwa kwele kutima nilikuwa kwele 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 Profesa Kidure Kindiki Kiganjo hoye Gatondo hoye Ili Gatondo South Muko UDA Muko Kenya Kwanza Ya William Ruto Na Musale Mdavadi Na hata huyu Metangula Wacha niole kule ya Kenya Kwanza. Mimi niko tuna jambo moja. Sisi ni watu ambao zamani tulikuwa chama ya Jubilee na tulifanyia Uhuru Kenyatta kazi kubwa sana kama vijana wake. Tukiongozwa na William Ruto tulitafutia Uhuru kura 2019, 2017 mara mbili. Ile jambo nataka kusema leo, sisi hatuna problem yoyote na kiongozi wetu wa taifa. Sisi tunampenda na tunaheshimu Uhuru Muigai Kenyatta. Tunakubaliana na mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa mambo yote, lakini kama vile wenzangu wamesema, kitu moja ambayo kidogo tuna maoni tofauti, hatutakubalia Uhuru Kenyatta kutuletea mzee wa Azimio kuongoza taifa ya Kenya. Wangapi wako Kenya Kwanza hapa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mtu wa ndugu yako hapa Muturi hata yeye anasema anatafuta kiti ya gavana. Nikisema form unasema form form. Nikisema form unasema form. Mimi naitwa Muturi wa Dudhi na niye dilalele olu nihende dirokie ni Daudi versus Goliath. Niye jitawa Muturi wa Dudhi damuho ya muhe giti kia gavana kaunti yake ya Dudhi. Haya, niko na mheshimiwa Kemani Ichung'wa. Mwenyega mama wake ila itura huku kitu tikuwa mwishie kwa president witu. Na nitae kiyone kwa mwishiala na kumulela na niatopele jeme ya kaka ikumi leti huo. Na nikioto rabu ila atiriri kahida kame ya kaka ikumine kwa kinyugundi neoketa huku kumulia kanamutu wana ya bondo inyewe na mwoku mwurume na kudie bondo
como como Romero, como Gatondo, Isaiah, que le digo Muma, y le digo 69. De muy ogro, ni el día de Moshiare, no a papa, Margo, pues ya ve con yo a Muma, ni el día con yo tuve que querumi, que a Muma, y le digo 69, ni. No toala, o togoria, corea, cariaga, querea. Yo no toala. Nandio mana tu me ambia raisu etu. Kwa heshima sana, raisu Uhuru Kenyatta. Ile kitu hatuwezi fanya. Sisi watu hapa Kiambu ni kukufuata kwenda kupigia mzee wa kitendawili kura. Tumeamua kura zetu ni za nani hapa? Ateshi yao. Oeko, oeko, lele haa, olele haani itele ya Uhuru, lele ya Uhuru olemo atelelie, lele ya kemoto kiamo utaka mwembi, ole akiuga nemo tokoli ya Uhuru, nake Uhuru agetolane, agetolane, agile leke, leke ya honie, leke ya honie, jame na moko me nitele ya, na hiyo tome nitele ya, wana mato hula, con la mano de la morir, la ISIS, la que ya hay, tome a la pena, a una mopa de tocare, la haría por la vida. Aya, me chimé un dicho, pícale tu apa, county a Kiambu. A Sandy Sana, a tu apicando, van a sitio, mi ministro un dicho, pícale tu apiabu, la mi ministro me amo high school, cuando yo pícando apa, no ayuda sana. Mimi nawania kiti ya senator kwa sababu senate kule ni kwa wazee wamekomaa kama sisi nao vijana waanze pale chini ama namna gani. Nataka kusema kitu moja, mimi ni bishop wa kanisa na kanisa tumesema ya kwamba William Ruto ni rafiki ya kanisa, na wakati mwingi mzee William unakuja kusaidia kanisa wakati mwaka wa 2013 na 2017 ola etetuo kikana William Ruto Uhuru wake kuwa rais. Kwa hivyo sir, we salute you and we are going to repay you in kind. God bless you. Aya, niko na Koimburi kutoka Juja. Mheshimiwa, 1 minute. Hi hi hi, kiganjo UDA UDA nimewaalika na wareto amekile kore ya Juja amewasio. Tukiwa kura ziyala nesia wili ya Mruto na mukeo ya agai kezinda getekia Juja dehasura wa ambele onari ya kemo oze maru ugamete lamu hakikishira ate izi oze tonyitane na jabeno tumetite kegile kia state house lakai yone kura ziyala wili ya Mruto ya hili ya Mruto ya hili ya Mruto. May God bless you. Niko na Karugo wa Dangwa. Yeeey Kiganjo, hey! Regresi ya kemwela ye kaum! Seneta! Karugo wa Dangwa! Nyelebusa wakari ya kado ni unamwanyi itereide! Narami yeno! Turamo oriate ere! Mwalemu oriende aliaduri nireka mwalemu okota! Sibio! Turaike na sane saakinya zaidiye! Natodura Uhuru! Ogama! Rekadekie! Rekadekie! Todure Uhuru! Atuelire yake kumi ya huku sinio todure la Uhuru atuelire todure anga wedi wito sinio yake kumi na ya Ruto kumi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Niko na mbunge wa Kabete anaitwa Bwana Gedua wa Mashukuru. Harambe harambe ado akigajo jabenu ni mwedete. Yo que de moría tres. Me cuadra hasra cana quitando viri. Vito tronga, Ruto, Ted House, quitando viri, Bondo. Y yo me voy a Ruto a Diego. Quitando viri a Diego. A Diego. A Diego. A Sandy. Con la mamá, la hizo a Lois King. ¡Mira, mira, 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 mira
na mama pia hapo anaitwa Wangari. Yesu yake anjo salimia jirani yako, mwambie amesalimiwa na mama Mwiko. Mama Mwiko anaomba kiti ya women rep. Jeshi la baba mitera. Jeshi la baba yetu. Sisi mekosha. Kakao kazuri sivyo? Anapenda sana mwa mwa mwa. Asante. Niko na mama Ann wa Murada. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu ile kazi tumefanya, sasa si awamu ya serikali inaisha. Si mnajua tuko na uchaguzi mwezi wa 8. Mko na habari? Mko na habari? Mko na habari kamili ama mko na muktasari? Mko na habari? Sasa mimi nataka niulize inywe andoage gajo. Murea adua kufagwo. Nini mmejipanga? Ama nini ni wale wakupangwa? Murea adua kufagwo. Ate? Ate atia? Ate mnasema aje? Mnasema mupangwingwi? Ebu nione wala nasema atupangwingwi, atupangwingwi. Na ndio tumefika hapa tuwaulize, jameni, tupange serikali inayokuja pamoja na nyinyi. Mko tayari? Tumesema ile kazi yote tumefanya na ile Rais Uhuru atawacha kama hajamaliza. Hiyo ndio kazi tunataka tumalize na tupeleke Kenya mbele. Tumesema ile kazi ya Big Four ambayo tungepatia hawa vijana ajira, ambayo ilikwama kwa sababu ya mtu ya kitendawili kusumbua sisi. Hapo ndio tutaanza, tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Neguo. Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Neguo. Tunasema kazi ni kazi. Na ndio tumesema safari hii, mbali na kupanga ajira ya hawa vijana, hata biashara ya kila mtu lazima tupange vizuri, muwe na pesa ya kuinua biashara ya kila mtu, ndio tuhakikishe wale walio chini pia na wao wanashughulikiwa na serikali, ndio kila mtu aanze kupanda ngazi ya uchumi kutoka chini kwenda juu, ile inaitwa bottom. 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 Wapi watu ya bottom up? Hapa nione watu ya bottom up. Jambo la tatu, tumesema 60% ya Wakenya ni wakulima. Na tumesema mwaka huu lazima tuwasaidie wakulima ili mkulima aweze kupata mapato zaidi. Tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuwatafutie soko ya tai. Ndio kila mkulima aweke pesa kwa mfuko na tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo. Tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema
kila mmoja wetu kabla ya Desemba mwaka huu, tunataka kila mtu awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mtu, kama unapata pesa nyingi kama the president, unalipa zaidi. Kama unapata pesa kidogo kama mama mboga, tunakupunguzia, unalipa kidogo. Alafu wale ambao hawana uwezo wa kulipa, tutawalipia kama serikali. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe bila ya kuulizwa pesa yoyote. Neguo, mnanielewa? Na ndio tumekuja hapa kwenu kuwauliza watu wa hapa Kiganjo na watu wa Gatundu na watu wa hapa Kiambu. Jameni, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kiganjo, sawa sawa, mimi nawauliza, sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali 2013 na 2017 karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi, yani kweli hata kama tumekosa plan, yani kwa sisi watu milioni 10 ambao tuliunda serikali 2013 2017, yani imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka yule mtu ya kitendawili aende atafutwe akuje aongoze sisi? Tafadhali, please, tafadhali, sio ni madharau makubwa sana bwana. Yani nataka, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kiganjo, yani hiyo mzee ya kitendawili ni mtu amekuja Kenya juzi? Sisi tunamjua, sisi tunamjua ule mzee wa kitendawili. Sini ule wa fujo mingi? Sini ule wa mawe? Sini ule wa kung'oa reli? Sini ule wa kujiapisha? Sini ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Sini ule wa Tibi Mtialala Naria? Please, ama namna gani jameni? Huyo mtu kweli anaweza kupanga chochote mambo ya maendeleo kwenda mbele? Hapana, hapana. Hata rafiki yangu Uhuru nitamwambia hapana. No, no, no. Wajana mtu akitenda wili. Tumekubaliana jameni? Watu wa Kiganjo tumekubaliana? Hebu nione kwa mikono wala wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Niko na ndugu zetu viongozi hapa. Si mnajua tumeungana kwa Kenya wengi. Si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa. Si mnaona Moses Wetangula yuko hapa. Si mnaona Kindiki yuko hapa na viongozi wengine wengi, na hata Moses Kuria yuko area. Basi wacha, mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi? Hey, Kiganjo, hamjambo, muriega, uhoro wenyu? Nimekuja kusharia, tumekuja kusharia kama Kenya Kwanza. Lakini mimi nimeshangaa, niweleze. Hii ni Gatundu? Ati hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hebu fanya hivi nijionee kabisa. Asante sana. Sisi hatuna ubaya na ndugu yetu Uhuru. Si hata mwaka wa 2002 mimi nilimsaidia, lakini hatukufaulu wakati ule, si ndio? Alafu 2013 Ruto akamsaidia, si ndio? Wakafaulu, sivyo? Sasa sisi tumeshangaa tu kitu kimoja, kwa sababu kuna kitandawili kimoja sisi hatuelewi. Yaani ule mzigo Ruto alibeba, mimi nilibeba, hii ya huyu mtu anaitwa kitandawili, huyu mtu wa Azimio, hiyo mzigo haibebeki, nakwambia, haibebeki. Kwa hivyo kile kitandawili mimi sielewi,
ni kwamba mzigo ambao umetusumbua kwa hii miaka yote, ni kwa nini Uhuru anataka kubeba hiyo mzigo? Hapo tu ndio sisi tunashindwa. Ama nyinyi mnaelewa? Nyinyi mnaelewa? Nyinyi mnaelewa? Sisi hatuelewi kwa sababu hata kule Ingo watu wamesema Azimio hapana. Hawataki project. Wamekataa. Wanataka yule kiongozi ambaye anashika steering sawa sawa na kuendesha mambo ya Kenya. Kwa hivyo huyo mzee, yule mnamjua huyo. Hata juzi nimeona kwa mtandao alikuwa ameenda London. Hata analala kwa mkutano huko London. Sijui kama mliona hiyo? Eh? Sasa sisi tunasema sisi ni Kenya Kwanza. Tumeungana na Chief Hustler. Tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe na ushindi kwa round 1. Semeni round 1. Round 1. Round 1. Round 1. Ili yule jamaa aende kupumzika nyumbani. Mnakubaliana na hiyo? Hebu nione kama tuko hivyo. Sasa tingize mkono. Sema earthquake. Earthquake. Ili watu wajue kwamba earthquake imeingia Gatundu. Asanteni sana. Ndugu zetu wa Kikanja mjambo. Muriega. Muriega rege. Leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu humundu. Mumefurahi? Message yangu ni moja tu. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa kura ya kupunguza mzigo wa mwananchi. Itakuwa kura ya kupunguza bei ya mbolea. Itakuwa kura ya kupunguza